Nambo duty on the seventh day of November 2020 to declare this Canadian war officially over. Jengo likiongezwa inamaanisha biashara inanawiri na inamaanisha Wasingishu iko mbele, na Wasingishu haiwezi kuwa mbele kama hatuna kiongozi mwenye maono ya juu. Wasingishu inajulikana kama the business hub in the Western and North Rift region. It's want to regenerate this town, ipate city status kwa muda mfupi inawezekanavyo. So tunashukuru Bwana Mwendwa as a local investor ametusaidia kuonyesha njia watu wa majengo, watu wenye wako na plot town wabadilishe mijengo yao mzee waweke mijengo ya kisasa na wakuje kwetu, sisi tutawapatia hao approvals haraka iwezekanavyo, bora unafuata masharti ya mijengo. Your Excellency, tumejaribu vile ulipeana directive ya kwamba wafanye biashara wapewe nafasi wafanye biashara kwa njia ambayo wanaifurahia. Wafanyabiashara wa Eldoret ni watu wazuri sana, na vile tumesema governor wetu ni mkarimu, na saa zote anatuuliza vile wafanyabiashara wanaendelea. Mara mingi mnasikia serikali wakisema tunatafuta wawekezaji, we are looking for investors. So we have a lot of pleasure as government, particularly when we get Kenyans, local investors, investing in their country. This should be the core of all Kenyans. Hata wale wa Kenya bado wanaweka salam sijui wapi. Tunataka kuambia waache hiyo tabia. Walete hii pesa wainvest Kenya hii. Kama hii mji, bado tunahitaji majengo mengi ndio watu wengi wapate mahali ya kufanya biashara. Baraka ya mali inakuanga kama mto, na mito zote hazitoshani. Kuna mito makubwa, kuna ingine ndogo. So kuna wale watajenga building, na kuna wale watakuja kukomboa na kufanya biashara. Na wote, they will be on the path of development. So mimi nataka kuwapongeza sana na niwashukuru. Kama serikali ya county, sisi, we are very serious. Tukisema tunataka kufanya hii mji iwe sehemu watu wengi wangependa kuegeza, wanakuja kuegeza. Toyota Kenya wangeleta assembly plant ya almost a billion shillings hapa Eldoret kama environment ya biashara hii nzuri. Eh? Lab Trust wangeleta international school hapa inaitwa Nova kama biashara si nzuri. That's over a billion. Rupa Mall imekuja hapa. Ndio hii Gandiet Mall imekuja hapa. And so many others ambazo zimekuja. Sinakuja because the environment is conducive. Serikali haiwezi kosa matatizo. Kutakuwa na matatizo hapa na pale. But my commitment is tunafanya bidii. Na mimi nataka kuambia wanabiashara hapa, hata wale wanatusikia kwa street. Kuna matabeli wanasunguka wakijiita ni askari ya kanju. Wakiharas raia na kuitisha hawa pesa. Lakini juzi tulishika wengine sita. Na sio of staff yetu. Lakini wamejiweka kwa gang ya watu kama sita, wanakuja wanakuambia sisi ni kanjo. Kabla ujue watu sita wameingia kwa duka wanakuharas. Kwa serikali yangu sitaki maneno ya uongo. Ha? So tafadhali, unajua saa zingine tunakuwa na uoga ingine ati ukishikwa na kanjo upelekwe pale. Ni kama unaenda kukufa. Wewe unajua unaweza onga huyo mtu 5,000 na kumbe hata kama ulikuwa na makosa uende kotini utapikwa fine ya 1,000 ama uambiwe enda na usirudie. Eh? Lakini kwa sababu ya ile fear mumewekwa mpaka, yani ukiona tu unataka kukapana, me I don't want that kind of environment in this town. Munaona sasa tuko na back streets, tumeweka pavement. Na tunataka kukamilisha. Hata juzi municipality ya Eldoret wameweka kandarasi ya kukamilisha zile back streets zilikuwa zimebaki. Na mimi nafikiri hao watakamilisha hiyo kandarasi haraka haraka
kwa sababu kuna jukumu moja mimi nataka kumaliza kabla tambi ishe. Hii ya hokas ya kukimbia kimbia. Na mimi nafurahi kwa sababu chama na bodi yake kumbe pia wanafikiria tutafanya nini ndio watu wapate mahali ya kufanyanga biashara bila disturbance. Ili tuweze kuwa na maji ya kutosha mji ya Eldoret. Tuko na project ya maji inaitwa Kipkaren Dam. Pale karibu airport wale wameenda hii barabara kwenda Kisumu, umeona hiyo maji inakuanga pale airport. Haijakuwa ikitumika kwa miaka mingi, lakini sasa tunataka kusafisha hiyo maji ikuje mjini, tupunguze ukosefu wa maji. Kwa Two Rivers. Ukienda hii njia Kaptagat nyuma ya Kipkorgot na kuanga na damu ingine hapo kidogo inakupatia maji kidogo. Yaani sasa tunataka tupanue hiyo damu. Nikikamilisha hiyo na Kipkaren, mtakuwa na maji na watosha Eldoret for the next 20 years. Na watu wote wanafanya biashara hapa na watajenga na million businesses also. Amen. May you grow from being a tenant to a landlord. Amen. Unafanya hiyo? Yes. Na Mungu awabariki.